أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. كوزي وتكوفو has jaradazanyo monsi pia wa Komoro wa ndani na wa Komoro wa mwenze monsi pia lisimambian hal salam la kislam rahmatullahi alaikum mwezi ngwa torjalia ronsi pia riparia mavuna ya insi yatu bi idhnillahi lkarim tami mwana nyanyu Sharkan François Mumjuao Halidzina la Zola Aregea Hamara yangina morde halwa manto janregea na horegea na horegea Sitonge yangina Dehutashia I aman na usalama Dehutashia I haki I pepeye harumwa intiatu Dehutashia uvulma na ufisadi na zrombovu zilawe katu harumu inti yatu. Dehutashia ronzi pia kaina mudu, kaina mweu, rienshi hawema harumu amaswayani. Hautashia ronzi pia ihaki vahanulio ijivenwe zintrambo zijitenge. Baanda nalaguwa vozuzi nare gyalo ziutu kawainda zangu amba wamu jola guwati la guwasuki ya vili bele wati regia hasuje muhim ya hujo lanse jikal ya kula mwanadam islam ahozo wao na mbovu ziparao mananya au ziparao wananya nijen mwambie namba inzuanu isilia wengi wengi wanzoni mana wantutsawa le waikia halini wao la matsozi ya putu o kawaele wa zenrizrongo ambaraju la hudai harma haki tiregia jen mwambien amba taharmu dini islam mtu para thawabu wakati siku amba wanumbovu zipara omnyawe uhimi uzimania hai jismi, hau umo, hai hanyo, uzibalize hanyo. Bas, leo, si hali umbelivavo sondoti ya mahawatsano katu, vavo karati ya temiraru ya ubatualifu, ya ukamba mwananyatu, batu, funduatu, Ahmad Abdallah Muhammad Sambi, afungwa mezi miraru ya shubatualifu, ya shuvuluma vwaja vwengedzi ha na mitanu nijo simuo leo ndarenge mahaya sita ya shiva shaharam numta shien wanyumrongo lao amba umvenza sambi ya masambist na iparti na wanadam kula wanadam ikamba iroho yahe tulia na iman iroho yahe isele wamba vwa ungu iroho yahe siju wamba amba mtu hiko amba aonumananya, ahundrani mbovu, au ahundrani njema, amtengeleye, neka furaha, aipartaji na wae, neka shikozo, ashipartaji na wae, hasibabu yo dino islamu. Wapo kwezi watu kufu. Mwananyatu batu fundu watu, ex-president Ahmad Abdallah Muhammad Sambi, tuwani leo ya mahamitsanu, ya sondoti ya nanga, hunozunguha mahasita ya shiva shaubatualifu na dhulma na trambo. Kavu leo tishofanya diskurusu mtashiani hamara angina. Ronzi pia rimwangishi mwananyatu barua lahumsutene lahumwenye samba wakomoru wengi watabiha wajua mbaka hiba wajua mba karava, wajua mba kapata imu intiini, wajua amba
ahamaditi mwenyewe nguo za ntoto. Rimwangishie barua la humsutene. Mwezungu amzidishie swibra. Mwezungu amzidishie isuha tajeli ya bombo. De mwezungu ambe swibra na ustahamilifu. Wahukingia zidhuluma zini na haulindilia zikweli zitenge zintambo umbele wavo. Wavo nisiregia haushindishia na rilale baro rontipia. Neko slangi hashizungu, neko slangi hasharabu, neko slangi hashingereza, neko slangi hash alifube. Haumadresi ya mwane nyatu Ahmad Abdallah Muhammad Sambi. Barua la henda la msaidie, la humjidzamba wa Komoro wengi wa hashiri, la humjidzamba wa Komoro asimtolea dua, ha humjidzamba wa Komoro wa hozi wa nastambu zimparao, ha humjidzamba wa Komoro wengi wa juamba Ahmad Abdallah Muhammad Sambi, kahiba, walaka parohiba, walaka tohiba, bal avazanguo inti ya Komoro. Vavo, nisumtasha ni mtu watu wangi honalibarua lahe, ala angihe, haumadrese ya haumtia nguvu bwa katudo wowo alisinye arongomba de wami Sharkan Ali François nijilohano haldina la zola de nakuhuna hukusudia wawe Ahmad Abdallah Muhammad Sambi ex president funduatu batu barua la hukambane nijilhutie nguvu luhutie subira zaidi ya vani la allahu watu horenda zitendwa za peuzini, wachondata wa maizi imani zuwaregi, waone haya amba Ahmad Abdallah Muhammad Sambi timtu wafanyiwa maondio alikuwa manida ya wanolio. Wakati do wowo, rifikirie wananyatu walo harmo eziva, Dr. Salami, Nasuiri, Arfidini, Bobosha, wowo wengi, tachinto warongwa mana mzuanda lomu engishivani, wananyangu mzuanda lomu engishivani. Bema na rimrongo Ahmad Abdallah Muhammad Sambi leo, morda halor tuja rimrongo mwenyatu at Dr. Salami, zimbufuzwa parao, be leo, voyelu amba shiva, shau batualifu, shantrambo, shau laanifu, shikamanede shamrema, hasibabu ya nyafaka za siyasa, wananyangu, kula tonikiao, narlale uvandri, rime tiebaro, Rumadresi ya libarua, la humti ya nguvu, astahamilie ujumu avani kwa manede astahamilia, Ahmad Abdallah ule mwanadamu, ule mwanadamu, atojua subiri taparivana mbakashi na subiri, diwa katitso kwa mbane, awono mbaronti pia wakomori, rimweshelea, rumadresi ya mabarua yayo, wallahi, wallahi, kisha wallahi, atoshinda asubirie, na hulire kadha ya mwezingu, ije ifanya hazi, mana umbelivavo, risamina mbekadho ya mwezingu, itofanya hazi. Hava avo, nijeni shindijie, ikarne ya vili, ikarne ya vili, ka mwezingu avenze, vanta hupara lwe vensisi, risihira ya mafundi wenza iman, ya mafundi wenza iman isregia tena, ya mafundi wenza iman, mahatuyu, wananya mbali nambali, kaina mba juwa, kaina mba mwezi, wansi pia mluharu mashuwa shanzuani, resimni ya mwezingu, na utashie sirkani leo, warve ruhusa, rende ramketilie, hahumili ya mwanyatu dua, hahumili ya wananyatu wansi pia, waluharu mweziva, mwezingu awavukishe na lijondolini. Na wasirsumni ya mwezingu, ambayi sirkali nilo van, hawadrese imesajini ya waziri, wazahabari, Zanrani, ularungu lamba ministri de l'interieuri, haumjidza rahakaramvelishi albarua, arsahilishe, avilihema jeshiahe, ya jayari sekurize, rifanye duayatu, harma nyumba ya stadi ya misiri, mtsamdu, rsumtashiani, hawengi, thumma hawengi, kisha hawengi, rijeringi harma zithawabuzu, mana mtu ikawambane, aunumananya, aparanambovu, adhulumiha, ustahewa juamba wa parti moja na wae, au mjua, au mpake kamba mwanzano wao, au mpake kamba familia yao, wallahi wa uheno rom kusudie ramtolez duazo mwezungwa awavukishe, mana tide sambitu, suku yo tide sambitu, levensisi yo tide sambitu, antro adhulumiha lumazivani wengi, mzuana mwenge shivani,
Mzuani amwengi shivani, wananyangu mzuani amwengi shivani. Rende ra msusulie mwezingu. Dilata abitoko yonzi, wasi tuwantu wahufanya maba, wala wahutia rabu shahar mwenzi, wala wahumenya shoshkwamba di shafailu wa shasirikali, biwasu wantu wa amani na usalama, na utapilie haki na demokrasi uju. Wawosu mtashiani, isirikali nilo lewevan, rahakaram velishana mabarua, muje murseidie, mur sécurisé rjer kentir miedwa bedwa choka marsimile wana yalo shivani balta insinenge ya jomon bravo wale ntongo mc wale mumdu namje mur saidie refange duayo manai duayo tovinga bandar chotole wana yatu beta insi uyo uyo yorto etolia dua mwezingo aibarkishe rlawe harmos kokotwa zini ataika mbaskurto mregior kontro kamane arkaliarad hava vonsimaliza nomtashen hamarangina Nisumtu mani mwezi mwa mba mabarua ya sauti za dhahabu sikuwa manede rito mvele shiozo batu Ahmad Amdallah Muhammad Sambi. Ando timidzo Muhammad Sambi tsanu katu ya kensi ya shiva shashu batu alifu. Wallahi wakatoka mba ono lito mtia furaha na mtutia mwenye furaha armoishfuba mwezi mwa mbarikisha. Havavu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa laafu wa minkum. Shukra.